This time tumekwenda jela, mimi na mwenzangu na Zizi kwenda kutoa motivation kwa wafungwa. Kama unavyojua wenzetu kutoka mazingira magumu sana, hakuna watu ambao wanawatembelea kwenda kuongea nao na kuwapa hope, au kwa sababu ni wakosefu, wanaonekana wamefungwa, kwa hiyo wanaonekana kama wao ni watu wenye makosa na watu wanawajaji. Lakini tofauti mimi na mwenzangu na Zizi, tulikwenda kuwapa hope na kuongea nao, sababu hata ambao wamefungwa, sio wengine wamefungwa kwa wana makosa, kuna wengine wana makosa na kuna wengine hawana makosa, na hata wale ambao wana makosa pia wamekosea mara ya kwanza na amehukumiwa, lakini akitoka uraiani atakuwaje? Atakuwa binadamu tena na atakuwa aendelee kuwa na sisi kwenye jamii. So tunawapa hope kwamba kurudi mtaani waweze kuwa watu wazuri na waendelee kuishi vizuri kwa kule jela bila ugomvi, bila kurudia yale makosa ambayo walikuwa wameyafanya mwanzo. So utajifunza vitu vingi sana kwenye Kamiti Maximum Prison. Kwa mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza, mimi na Zizi, kwa ni mara yetu ya kwanza nilikwenda jela na kuongea na watu kama wale, kuongea na wafungwa. Nashukuru, safari yetu ilikuwa nzuri na tukafika kwenye geti la prison, lakini mawazo yalikuwa ni tofauti, kwamba kwa sababu ni askari na sisi ni artist ambao tutajaje au watatupokea vibaya. Lakini nashukuru walitupokea vizuri sana, mapokezi yetu ni mazuri sana sana sana, na wengi wa macho wao wananishangaa mimi wakiangalia, da hujama bonge la mtu alafu mtanzania anakuja kuja Kenya na kwenda jela ku motivate. Lakini nashukuru tulipokelewa vizuri na viongozi wa jela wote, kwanza maskari, kwanza ngazi ya juu, kwa sababu tulikuwa ni watu maalum kwenda kuwapa wenzetu maisha mengine tena ya kutokata tamaa. So nashukuru kila kitu kienda salama, na baada hapo na tamasha ilikuwa limeanza na concert ya music ilikuwa imeanza na motivation ilikuwa imeanza, watu mbalimbali walikuwa wamejipanga tayari kutusikiliza sisi. Kamiti freedom! Kamiti freedom! Oh, sio! Yes, yes, yo! Mbali ya kwenda kuwapa hope wenzetu, lakini kuwa kuna motivation, yani mbali ya motivation kuwa kuna tamasha kutoka kwa wafungwa wenyewe ambao walivaa mavazi mbalimbali, mavazi ya Kimasai na wengine wamevaa mavazi yao ya jela. Nilishangaa kuona wafungwa wanapiga gitaa, wafungwa wanaimba, wafungwa wanaruka sarakasi. Kwa hiyo nikajifunza kitu kwamba kule jela kuna vipaji vya aina mbalimbali ambavyo vipo. Naelewa, kwa ni vizuri sana kwenda kwa motivate, kwa sababu usipokuwa motivate maana vile vipaji vyao havitaonekana popote. Kumbuka una perform ni siku ile moja tu, na maana miaka mingi hawajafanya concert au hawajafanya tamasha. So mimi kwangu ilikuwa ni kitu kingine kikubwa ambacho kilinivutia sana. Kini baada hapo tulifanya tamasha ambayo na Zizi, mimi na Nazizi tuweza kuperform. Mimi sikuweza kuimba nyimbo zangu, lakini niweza kuimba nyimbo za Nazizi kumsaidia Nazizi kuperform. Na baada ya Nazizi kumaliza concert, niweza kutoa motivation kuongea na wafungwa, kuwapa nguvu, kuwapa hope na kuambia don't give up, usikate tamaa. Sijai kama hapa before, nimekamu kwa patia mzuka kidogo, osio? Na ku give thanks, kuna marasi pia hapa ndani mkanyolewa. Haina shida, kwa hiyo story, Rastafari, Selassie, Iglesias, salute. Tuko na nini tunarepresentia huku nje vibaya sana, osio? Rasta never die, osio? Yeah man, sawa. So, nini mekamu tu kualetea messenger hope? Kwamba tuko na nyinyi full crime si poa, au sio? Pete, thank you so much kwa kuleta hii campaign mazee, big up sana.
Sisi tuna support juu tunataka kuona ma youth wetu wakigrow different. Mimi pia na youth boy au sio? Nataka nimeona kigrow amekuwa mtu focused. Na nyinyi ndio mtatusaidia sisi kushow hawa wasee kwamba crime si poa, si ndio? Juu story yenu ina matter kwa life zetu, si ndio? Yeah man, all right, let's do this bossy. Nataka mweke mikono zenu tu hivi kama mimi, au sio? Aya, na nisikie sauti zenu tunaimba pamoja. Bless my room when I wake up. Early in the morning I say a prayer and I'll be okay. No need for always getting lazy, you better stop. We ask for guidance, never go astray. Now that you got your Jaja, release all your. He's watching over you all day. Me get your youth, you better. You better. Bring it for me, Russ. Blessed be to the Most High. Oh oh oh, God is holy. It's a necessary noise in the hood. It's a necessary noise. It's a necessary noise. Tumefika kuja piga left, hapa njiani. Pop some of that, tuongee mambo flani. Kenyan boy, won't you come take a walk with me? Nataka chali wa Nairobi. Kenyan boy, won't you come take a walk with me? What? Kenyan boy, won't you come take a walk with me? Nataka chali wa Nairobi. Kenyan boy, won't you come take a walk with me? Mbali mimi na Zizi pia tulikuwa na vijana wengine wawili, Desperado na Flexo, ambao wadogo pia wawili ni ma artist ambao wako kwenye chuo cha music, ambao hicho chuo na Zizi na mimi tulikuwa tukiwafundisha au vijana jinsi ya kulap na nini, lakini ni vijana ambao kutoka mtaani, lakini tuweza kuchukua nao kwenda nao waweze kuwapa kuongea na wale wenzao motive, kuwapa motivation na kuambia msikate tamaa kwamba na nyie hata mkitoka huku pia bado mnaweza mkaishi maisha mengine au mnaweza mkafanikiwa zaidi. Naelewa. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa nakifanya ni kuwapa hope na kuwapa moyo wenzetu kwamba msikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Haijalishi umefungwa miaka 10, miaka 15, utatoka na utaendelea na maisha yako kwa kawaida. Kama ni mwanamuziki utaendelea kazi zako za muziki. Kama wewe ni fundi seremala utaendelea kazi zako kwa fundi seremala. So kitu ambacho tulichokifanya pale Kamiti Maximum ni kitu kikubwa sana.
ambapo naomba pia hata nchi zingine ziweze kuiga mfano kama wa Kenya ambao tunafanya na watu kwa access ya kwenda jela na kwenda kuongea na wafungwa. So sahi mimi ni mwalimu kwa rap class Sauti Academy. Niko na ma students wangu hapo Fresco na Desperado. Hawa ni ma youths ambao tunataka kuwafundisha crime si poa. So program moja tunadu kwa Sauti Academy kuchukua ma youths wako na talent na kuwafundisha. Usio. Say what's up boys? What's up? Hey baby, what's up? Hey, jina ni Fresco toka Sauti Academy rap class. Kuna ma 16 bars hivi tasikiza. Life ni hard. Imebaki nianze kuinua chuma ndo niweze kusukuma wiki. Ka island ni maland ku stand alone, ju nimechoka na betrayal za marafiki. But crime si poa, hata darasani je kwa the answer. Thank God unaishi vi healthy. Mtani kuna msana safaji wa cancer. Kuspecify tume come to inspire. Tunajua kuna msia hapa najua kuimba, siku moja hadi kuingia kwaya. Na msio bora believe it happen. Tunajua story ya madaga, mashete, visu zi, ni skills tunafaa kushape. Ama? Yeah. Yeah, Fresco. Vipi wewe. Wapi ngumi moja kwa hewa hape ando nyote. Kweli. Mina jita Desperado. Nimetoka Dandora. Wapi nduri ya Dandora wewe? Dora. 32 Dandora. Hey, naanza hapa ni mwende wangu. Sauti Rap Class. Naanza wapigia bas katha. Musikie vile. Kuna endaga. Kweli? Kweli bro. Okay. Jaja huwa gahalali. Kwa utajipata kwa ile hali. Stressed out unashindo utakimbilia nani. Unasikia wizi smile hata mtu wa kutolea kitu fani. Mali unafiliki kumeza mtu joa kikuongelesha utani. Apo ndio naza sema ati crime si kitu poa I die. Tunukana niko na bro na mabesti wengi mtaani wali die. Life mixed up kama nguo za tie and die. Juu ya crime joo ni mamadha wengi mtaani wame cry. Kwa hivyo naza kuambia never make the same mistakes twice. Unasikia unaweza kila kitu ukibelieve utaachieve. Do life ni ngumu mtu yangu, jipe moyo, utakuwa free man, utatoka huku ndonyo. Mzuka manze, big up.